Hizi vitu si lazima uonyeshe kila mtu. Utakwacha kila mtu playing ground yako shwari. Alafu akishukua. Sivyo. Ya, si yeye fai kukua hivyo. Unajua wewe unanipendaga from the bottom of your heart. Hebu uma hapa, uma hapa. Sasa umenifunga mikono. Ah, uma na mdomo basi. Ufai kuonyesha watu. Usikuwa na wasiwasi. Unajua hapa umebeba kiube. Hapa ni kiube ya Mungu umebeba. Ukitoka huko juu utanipigia. Na kukoja tu hapa chini. Wewe enda tu. Na wasiwasi, wewe enda tu. Huko anakungojea huko juu nishalipa. Ah, baby girl, ni nini? Enda huko juu. Baby girl. Na kabu na kome ni we heda tu juu. Ni kiube ya Mungu mbemba hapa. Oja nimefunga bao. Ukimaliza uniabie, baby girl. Ah! Kimemia! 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 Unakuja sana kwani umegea ile team B. Sikizi wewe ni wasi mtubu wana usikuje hivyo. Wewe ndio mama wata. Ah, huyo ndio mama. Sina from a distance. Kwani umemwonea wapi? 18. Kwa ubali. Kwani hiyo 18 na 24? Nikwambie ukweli. Niambie. Huyo msichana hiyo mimba si yako. Ay, hata uwejiga wewe bwana. Wewe na venye unakuaga na mdomo mingi msichana amenyamaza hivyo na amebeba mimba yako. Ujiulize kaswali kwa akili yako. Kwani kimemi unasema? Wewe tujiite meeting basi hapa kado kidogo kimemia. Mimi acha nikwambie. Ni mimba kimemia. Wewe umejua aje kimemia? Mimi naweza. Kimemia unajua wewe na udaku yako na kujua sana. Wewe unaonaga macho yako venye ni kubwa. Macho yangu hii venye ni kubwa. Niambie kimemi. Hii macho Mungu alinipatia kama telescope. Hii nao ni telescope. This is a walking telescope. Ukiwa bali naweza tazama. Lakini madhego unajua umekuaga na wivu kutoka kitabu. Mimi nakujuaga wewe. Wewe kweli. Hiyo mimba si yako. Mimi mimba yako naweza iona 2 kilometers away naweza I confirm hiyo mimba ni yako Kevin. Lakini hiyo kitu tumuone iko there si iko pale. Yako hiyo mimba. Na si eti nataka mkosane na huyo msichana lakini si yako. Wewe na wivu na kujuaga. Si eti nataka kukosana na huyo msichana lakini vile niliagree hiyo mimba from a distance. Nikiwa eti nilijua hiyo mimba si yako. Oh, ulijua aje kwani hiyo? Mimi niliagree hiyo tubo hivi. Nikajua mguu yako na 72. Ukiagree iko hiyo tubo hakuna kitu. Na sasa tuna 72 tuone iko tubo. Tu mguu ya mtu. Number 7 ni ya Ronaldo, hata unajua ni ya Ronaldo. Yako ni 37 na tunajua ukiona utaona tu mguu ukioga kwa tubo na hiyo mimba si yako. Madege wewe nakujua na wivu. Hivi ndio watu wa Gomora walikufa. Na kuambia ukweli na utaki kusikiza. Nieleze madege. Mimi si eti nataka mkosane na si eti napenda udaku lakini hiyo mimba umecheza madege. Mimi napenda kelele. Na mtu ako na mimba na amenyamaza hivyo na wewe wenye unakuwa na mdomo kama wamama wa chama. Wewe unakuwa na mdomo kubwa kama Shakira. Hiyo mtoto angekuwa anapiga kelele hata saa hii. Kwa nini nakwaga mihang hivyo sana? Lakini hiyo mdomo unapigaga huo mtoto hiyo mimba tungekuwa tumejua kama ni yako. Wewe ni mtu wa Chelsea na kujua vizuri mimba yako mtu atakuwa acha amenyamaza hivyo. Tunatusugi watu wa Dudhi ati watu wa Chelsea. Na si wewe si ulikuwa mtu wa Dudhi, wewe si ndio chairman wa sako ya Dudhi na kudanganyiria. Hiyo kazi si ulishikilia kutoka kwa baba yako. Dudhi na mimba inaingiliana wapi? Si umeendesha hiyo mimba bako kaigiza na si yako. Kwa hivyo ileza kuwa si yako. Hiyo mimba kimemia. Nairobi watu wengi wanalea watoto wenye si wao na si sitaki ukue mmoja wao. Madhege, mimi nakusaidia. Sie tunasema ukatae hiyo mimba lakini huo mtoto si wako. Mimi sipendi udaku, sipendi kukosanisha watu lakini mimba si yako. Lakini kimemia nakujua sana na wivu. Wewe nakujua sana na wivu. Sasa nisikilie. Kutoka tuanze kukua rasta wewe nakujua na wivu. Sasa nisikilie wivu tubo ya wenyewe. Pili msichana si type yako. Wewe ai ulijua wewe uone madogo huku nyuma vya ameweka gedhurai kubwa. Uone gedhurai. Ni mtu wa 1 GB. 18 GB unataka kuweka nini ndani? Ai wewe kimi sio. Unataka kuweka nini ndani 8 GB? Kimi mimi hata unajua na hata ya nikata. Unataka nipate wapi 1 GB nyingine? Nikwambia kweli sitaki mkosane lakini hiyo kitu si type yako. Madege nisikize. Mimi naweza kutafutia mtu na pesa kidogo. Kuna mtu anatafuta pesa kidogo. Mimi na pesa kidogo na mahari ya Rashio tunalipa 300. Unajua huyu anakaa kama kwenye kidogo. Nataka mtenda kwa na kwa kidogo. Umsana ni muruya uweze mtotereza na hii nguvu yako ya kuvuta sigara na kukunywa konyagi. Uwezi. Huyu ni mtu anataka mtu anaenda anafanya mjengo. Reform done. Kwa hiyo nani alikwambia kukunywa konyagi ni kureform? Mimi nakiri wewe umejua je kona miba. Miezi kurigia. Mimi ni mtu niliona rhythm zikianza kutoka. Uliona rhythm za mimi wakati wanaanzisha hotel grabber ni mimi na wasupply na kumi. Wawashe mtu ya hotel grabber. Lakini hotel grabber ikianza video niliwagrabia. Ndio maana inaitwa hotel grabber. Wewe kimi wewe unakuwa na experience ya una. Chukua from graphic mashapa huko kinyanyike. Kwa hivyo si mimi nimetiga hiyo bao. Hiyo bao si yako. Wala hiyo mimba si mimi niko mimi si ni kama VAR yako ARV yako si mimi ndio ARV yako na vile nimefikia mimi ni Raila nimepiga kitu mimi unakubaliana na mimi mimi nakubaliana na wewe muache hata tuende si tuende ununue kakitu nilijua utacheza kama wewe kwa hivyo ulikuwa utakununua tu kakitu tuende ununue kasufa mimi ni mtu mimi nakwambiaga siwezi kubali Nairobi kukalia labda wewe ukalia wewe unaniambiaga ukweli kwa watu wote mimi nakwaga wewe na ukweli nakwaga nimekuaminia nayo kitu nakupenda naye mimi nakwambia mimi hata fanya hivi hebu vaa mashiki vaa mashiki kwanza hapa wale tunaenda wanakwaga na ujiga sasa mimi wananijua wewe hata watakuletea shida wacha nikubaye.
Energy Radio.